naitwa Sam. Naitwa Samantha. Can you talk kidogo? But we are Jonas kuingine. Wanna see them? Nina shughuli mingi ya kufanya lakini hasina hiyo time. Hatunaweza jiona siku nyingine sasa niko na haraka. Anaenda shughuli zangu naweza kuambia ukweli. Okay, lakini kama na haraka sinipe basi kama dakika 10. Ah, hiyo ni mingi sana. Nina shughuli niambie ni jeni. Dakika 5 basi. Ah, nina shughuli mingi niambie. Basi kama una haraka basi unaweza nipa namba. Tuongee. 2 rent. So ndo maana nimekuleta hapa. Next time nitakupeleka KFC. Oh baby, ndo maana nakupenda anga. Nda pia sana. Nakupenda sana. Baby, ndio ulipata hiyo 2 rent? Yeah, nilipata. Yeah. Nishalipa kiateka. Nishalipa baby. Atuliza sasa kiateka. Msinye every day anakuja kunigongea mlango. Sitaki kiateka kwako next time tena. Unasikia? Akiguza tu mlango yako hivi. Mm-hmm. You tell me. Hebu nione message. Chankunisha baby. Mimi nakupenda. Najua baby. Promise utaniacha baby. Siwezi. You're my only one baby. Uko sure I'm the only one? Yeah, 100%. Mimi nakupenda baby. Nakupenda sana. Sana sana. So baby. Kuna stuff flani naenda kuchukua hapa mbele. See, tukutana next time ake. Baby unataka kuniacha? Aki nile tu ni emergency. Promise. I promise. Bye. Take care. Couple goals. I love you. I love you.